Mimi nataka vile vile niulize viongozi. Mimi, waheshimiwa, governors, senators, wale watu wote viongozi katika taifa letu la Kenya. Please, hata na nyinyi, don't sabotage our country. Don't sabotage Kenya. Don't sabotage our economy. Don't sabotage our nation. Kwa sababu, watoto wetu, kwa sababu tunawapenda, tunawasomesha, tunawapeleka holiday, tunawaprotect, tunawataftia ajira, wengine hata tumewapeleka bunge, alafu watoto wa Wakenya wengine, ati unapatia pesa, unapatia mawe, ati waende wapige polisi, ati waende waharibu mali. Please, tukue na utu kama viongozi. Vile ungependa mtoto wako afanyiwe, fanyiwa mtoto ya mwingine. Kama wewe unasikia kabisa ya kwamba mtu apebe mawe aende apigane, patia mawe mtoto yako kwanza na bibi yako. Tukiona vile wanatupa mawe na vile wanakabiliana na polisi, ndio pengine tutakuwa kweli tunajua mali imefika inahitaji hiyo kazi. Lakini hawezi kuwa watoto wako unawachunga, unawaprotect, alafu watoto ya watu wengine unawabebesha mawe, unawapiganisha na polisi, unawafanyisha fujo, unawafanyisha vita, wanaumia, wanaumiza askari. Tuko na askari wengi wako mahospitali wameumizwa na mawe, wameumizwa na panga, wameumizwa na risasi, na ambayo viongozi wengine wanasukuma hiyo agenda. That is not right, fellow leaders. You cannot, whatever our differences, whatever the complaints we have, we cannot be part of a violent culture. We cannot be part of anything that destroys property, life, or business.